Yesu anaokoa, Yesu anakomboa, na habari hizi ni kwa ajili ya kuokoa mwanadamu aliyoko katika dhambi, mwanadamu aliyefungwa. Na kuna mwito ambao Mungu ametupatia sisi ambao tumemwamini Yesu, sisi ambao tumeokoka, ya kwamba tunahitaji kwenda katika ulimwengu wote kwa ajili ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kwenda ulimwenguni mote kwa ajili ya kutangaza yale Mungu anayofanya kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo ni majira ambayo tunajaribu kuwatia moyo, tunajaribu kuwa equip wa Kristo kwa ajili ya kwenda kuwahubiria wengine kule nje, kwenda kuambia watu kuhusu Yesu, kuwahubiria watu waokoke. Maana mara nyingi kanisani tumekaa comfortable kanisani, hatuendi kuhubiria watu ile nje. Hatufanyi uinjilisti, tumeuachia uinjilisti kwa wachungaji, kwa manabii, ama kwa wale tunaita pengine ni mitume. Tumewaachia tu wahubiri wakubwa tu, ama wahubiri wengine kwenda kuhubiria watu kuhusu wokovu. Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba jukumu la uokovu kuwahubiria ni la kila mmoja aliyemwamini Kristo. Wewe ambaye umeokoka, nataka nikuambie uko na jukumu kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tukaona kwamba the mandate of the Great Commission, wakati Yesu alikuwa anaenda, akawahubiria watu, akawaambia nendeni katika ulimwengu wote kwenda kuhubiria Injili. Na hii mandate ama hili jukumu limepewa sisi sote. Kwanza zilipewa kwa wale wanafunzi 12, baadaye wale wanafunzi 12 wakaendelezea hilo jukumu la kuhubiri Injili. Na kama si kuhubiriwa wewe, pasipo wewe kusikia ujumbe, usingeokoka. Uliokoka maana kuna neno ulisikia, kuna kitu mtu alikuambia, kuna mkutano ulikuwepo ukasikia. Kwa hivyo sikiza, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo hata wewe kuokoka kwako kuna neno ambalo ulilisikia. Kuna mtu alitumika aidha kukutia moyo, kukushuhudia, ama kukuambia kwamba unahitaji kuokoka. Na ni jukumu letu sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tuko kanisani, ni wakati wa kuinuka kuwafikia watu nje na Yesu na Injili, na kuambia kwamba Yesu anataka kubadilisha maisha yao, na kuambia kwamba kuna mbingu ambayo Mungu ameandaa, na kuna moto pia ambao umeandaliwa kwa wale ambao wamemkataa Mungu. Kwa hivyo tunaongea about good news, Injili. Tunaongea kuhusu kuwahubiria watu wokovu na kuwaleta katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaanza tuliposoma katika kile kitabu cha, tusome kwanza kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Mathayo 28. Wakati Yesu kabla ya kuondoka akanena maneno muhimu sana pale kwa ajili ya wanafunzi wake na wale ambao wangekuja baada ya yeye. The Great Commission ya Yesu, maana maneno ya mtu ya mwisho ni muhimu sana. Kabla ya kufa, kabla ya kuondoka, maneno yanayonenwa kwa watu ni muhimu sana, na watu kuwa na busara na kushikilia yale maneno. Na katika Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Huu ndio msingi wetu. Hili ndilo neno la msingi ambao tunahubiri leo kuhusu the Great Commission, ama kwa ajili ya mwito mkuu, ama Injili na habari njema ambazo Yesu ametupatia. Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo ni maneno ambayo Yesu alinena na wanafunzi wake, akiwahimiza ya kwamba waende nje kuhubiri Injili. Na sasa tukaanza kuona mambo kadhaa katika vifungu vitatu hivi. Kuna mambo nataka tukaone, mambo kama 6 kama 7, ambayo yatakuwa msingi wa sisi kutiwa moyo na kutoka nje na kuhubiria watu kuhusu Kristo. Na tukaanza Jumapili iliyopita, ya kwanza tuliona ya kwamba Mungu alipokuwa anaongea na wao, alianzia katika the place of delegated authority. Number 1, tuliongea kuhusu mamlaka, kuhusu nguvu. Maana anasema mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa, enendeni. Kwa hivyo kabla ya Yesu kuwatuma
waende kuhubiri injili kwa watu, kwanza Yesu anawaambia kwamba nimepewa mamlaka na uwezo, ya kwamba kutoka kwetu nje kwenda kuwahubiria watu hatujiendei hivi hivi, tunaenda tukiwa tuna backup ya nguvu za Mungu. Ndiposa nawaambia nimepewa nguvu, enendeni. So when we are going outside there, tukienda kuwahubiria watu, elewa kuna nguvu za Mungu ambazo tumepewa. Kuna mamlaka ambayo Yesu yuko nayo na amesema amepatiwa, na kwa hivyo tunatumwa tukiwa tuna nguvu. Sema tuna nguvu. Fanya hivi, tuna nguvu. Fanya hivi, sema tuna nguvu. Sema tuna power. Sema tuna power. Wakati wengine wanatafuta power, sisi tuko nayo, maana Yesu amesema mbingu na dunia nimepewa mamlaka na uweza, enendeni. So Yesu anatarajia hatutaenda kwa akili zetu wenyewe, tunaenda na nguvu zake. Ndiposa kwanza kabla ya kuwatuma anawajulisha ya kwamba kama ni mamlaka na nguvu tayari nimeshapewa. So we are coming from a place of authority and power. Tunaenda katika mahali pa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna nguvu za kubadilisha mamlaka. Sikiza, nilikwambia kwamba shetani pia ana nguvu, lakini Biblia inasema nimewapatia nguvu ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui. Adui ana nguvu, lakini pia sisi tuna nguvu. Tofauti ni kwamba nguvu yetu ni zaidi ya nguvu ya adui. Nasema tofauti yetu, nguvu zetu ziko juu ya nguvu za adui. Nimesema nini? Nguvu ziko juu ya adui. Ana nguvu, lakini hata sisi tuna nguvu, na Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, kumaanisha the devil is under your feet. Shetani yuko chini ya miguu yako. Chochote alichopanga kiko chini. The far he can go is to be under your feet. Umbali shetani anaruhusiwa kuinuka ni kukaa chini ya miguu yako. Hiyo ndio nafasi yake, na leo natangaza hakuna nguvu ya giza itakayo kutishia, maana umepewa mamlaka. Sema nimepewa mamlaka. Sema nimepewa mamlaka. Inua mkono, sema nimepewa mamlaka. Sema nimepewa nguvu. Kwa hivyo tunaenda tukihubiri injili from a place of authority and from the place of power. Si ndio? Ndiposa Yesu akamwambia wasitoke Yerusalemu, wangojee nini? Nguvu. Namba 2 ambayo tulifika hiyo. Namba 2 tukaongea kuhusu waliambiwa nendeni. Kumaanisha hivi ya kwamba ikiwa watu wataokoka na kumjua Kristo, ni lazima tuchukue hatua ya kutoka na kwenda. Anasema enendeni katika you must go. Sikiza, wanaohitaji Yesu sasa wengi hawako hapa. Ni lazima tuwafate kule walipo. Ukiangalia Yesu aliwafata watu walipokuwepo. Alifata watu ambao walikuwa hawana matumaini, watu ambao walikuwa ni wenye dhambi. Ndiposa katika Biblia wale Wafarisayo na Masadukayo walilalamika kuhusu Yesu, maana alichangamana na watenda dhambi, watu ambao ni watoza ushuru. Kwa sababu gani? Yesu alitaka kuwaleta katika ufalme. Kwa hivyo hata sisi ikiwa tutahubiria watu, ni lazima tutoke katika kuta za kanisa. Lazima tutoke from our comfort places, mahali ambapo tumekaa tumestarehe. Lazima tutoke tuwafate kule walipo. Anasema nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie nenda. Mwambie nenda. Kwa hivyo lazima uchukue hatua ya kutoka pale ulipo kuwafuata pale walipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea sasa, maana tulifika point 2. Point number 3 ambao nataka tukuongea leo. Anasema enendeni katika ulimwengu wote. Anaongea swala la ulimwengu wote. Injili inapaswa kuhubiria ulimwengu wote. Injili inapaswa kuhubiriwa makabila yote. Injili inafaa kuhubiriwa jamii yote. Injili inafaa kuhubiriwa kila lugha. Kwa hivyo anasema enendeni katika ulimwengu wote. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 1 mstari wa 8,
mlango wa kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume, inasema ya kwamba mtaenda, mtakuwa, baada ya nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu zikishashuka juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu. Biblia inasema mtakuwa mashahidi. Na last time tuliona, last Sunday, ya kwamba shahidi ni mtu anaweza kupeana evidence, na huwezi kuwa shahidi kama hujaona ama kusikia. Huwezi sema niliambiwa. Witness, any witness alikuwepo, akasikia kwa masikio yake na akaona. Sasa Mungu anatufanya kuwa mashahidi. Anasema Roho Mtakatifu akija juu yako utakuwa shahidi. Haleluya! Na mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Samaria, Judea na hata mwisho wa nchi. Kumaanisha injili hii ni ya kila mahali. Injili inamalizikia mpaka kwa ulimwengu wote, zaidi ya Taveta, zaidi ya kijiji cha Brandogo, zaidi ya Lesese. Ya injili inapaswa kuhubiriwa watu wote, ulimwengu mzima. Anasema enendeni katika ulimwengu mkahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Mwende mkahubirie injili. Sikiza Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 7:9, Revelation chapter 7 and verse 9. Revelation chapter 7 and verse 9. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 9, kuna kitu pale inasema, Biblia inasema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Sasa ni yuko kwenye maono, anaona watu ambao wameinuka, Mungu wamekuja mbele za Mungu. Anasema watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha. Naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, siwezi bila wewe. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Na sasa nimekupokea, nitakufuata na nimeokoka kwa jina la Yesu, amen. Hivyo ndo ashaokoka. Kwani unaona hayo maombi ni magumu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaweza kuhubiria mtu akaokoka. Ageukia mtu, mwambie wewe unaweza kuhubiria mtu akaokoka. Sasa pointi ya 3 tumesema nini? Pointi ya 3 nimeongea kuhusu nini? Ulimwengu. Pointi ya 4 ni kwamba anasema mkahubiri injili. Kuna mahali inasema kwamba mkahubirie injili na mkahubirie kila kiumbe, every creature. Chochote ambacho Mungu ameumba kinahitajika kuhubiriwa. Every created thing. Unaweza hata kuhubiria chochote kimeumbwa na Mungu, hata miti unaweza kuhubiria. Wao wengine wanafanyaga mazoezi hata na miti, wanaenda kwenye bushi, wote mkahubirie viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point number 4. Twende point number 5. Akasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha, na mkiwabatiza. Maana ukisoma pia katika ule mlango wa Marko 16:15, tusome Marko 16:15 tuone kitu pale. Marko 16 mstari wa 15 inasema, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Unasikia hapo? Kuna swala ameongea hapo ambalo ni muhimu sana. Ameongea kuhusu kubatizwa. Kwa hivyo kando na kuwahubiria, pia tumeambiwa tukawabatize. Ndiposa ubatizo ni muhimu sana. Hata kwa wewe ambao hujabatizwa, kuna muda unafika tutafundishwa kuhusu kubatizwa, na wale ambao hawajabatizwa watabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema mubatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kubatizwa ni ishara ya nje ya kwamba umemwamini nani? Kristo. Geukia mtu mwambie, kubatizwa ni ishara ya kwamba umemwamini Kristo. Mwambie mtu kubatizwa ni ishara ya kumwamini Kristo. Kwa hivyo ilikuwa ni ishara ya nje kwamba umebatizwa na maji mengi, ni kwamba ni tangazo, is a public declaration ya kwamba umemwamini Yesu, ya kwamba umeokoka. Is a public declaration. Unaamini. Kwa hivyo kubatiza si dini. Nikiwa nafanya study zangu nikisoma kitabu cha Luka, kuna mahali nilifika nikaona Biblia inasema hata Yesu, sijui I don't know if you know, kwamba kuna mahali Biblia inasema Yesu alibatiza pia. Haya. Wangapi wameshasoma hapo mahali kwamba Yesu pia alibatiza? Iko kwa kitabu cha Luka. Katafute. Kuna mahali Yesu pamoja na wanafunzi wake walibatiza watu, kwa sababu Yesu mwenyewe aliamini ubatizo. Ndiposa alipokuja kwa John the Baptist, alimwambia sifai kukubatiza, hufai, sistahili kukubatiza. Akasema fanya hivyo kutimiza haki yote. Kwa hivyo ubatizo ni muhimu. Na kwa nini watu wanabatizwa? Maybe kugusie kidogo. Tunapobatizwa ni kwamba tunakufa na Kristo na tunafufuka na Kristo. Kuna upya unaingia katika maisha yako. Is a physical sign, but in the realm of the spirit kuna mabadiliko yanayofanyika tunapobatizwa. Tunaenda namba 6. Akawaambia nendeni katika ulimwengu wote mkahubiri injili na kuwafundisha kuyashika. Anasema muwafundishe. Kwa hivyo katika the Great Commission pia tumepewa jukumu la kuwafundisha. Kuwafundisha kuyashika. Wafundisheni kuwa wanafunzi wa Yesu. Tuwafundishe kuyashika. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe kufanya nini? Kuyashika. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Si umesikia? Mwende mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa hivyo tumepewa jukumu pia la kuwafundisha. Na leo ndio tunakosa watu wa kuwafundisha wengine. Kuna vitu ambavyo Mungu amekusaidia wewe mama, wewe kijana, wewe baba, unapaswa kuwafundisha. Anasema nimewapatia hiyo mamlaka ya kwenda kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Kuna vitu ambavyo tumefundishwa, tuna vitu tumelearn kuhusu Kristo. Kuna mafundisho tumewafundisha hapa. Ni wakati wa kwenda kuwahubiria waokoke na kuwafundisha yote Kristo aliyotuambia. Tumepewa jukumu la kuwafundisha. Geukia mtu mwambie tumepewa jukumu la kuwafundisha. Mwambie mwenzako tumepewa jukumu la kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba mkiwafundisha kuwa wanafunzi. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Swala lingine hapa ni la kuwa wanafunzi. Watu wanafundishwa wawe wanafunzi. Na kuna somo nitalifundisha baadaye. Nimekuja kugundua shida kubwa kanisani nyingine ambayo tuko nayo ni kwamba kanisani leo, niangalie, kanisani leo hatuna wanafunzi. Geukia mwenzako mwambie leo kanisani hakuna wanafunzi. Tuna washirika na tunawaamini, lakini wanafunzi, nikikufundisha kuhusu mwanafunzi ni nani, utaelewa kwamba most of us we do not fit there. Na Yesu anawaambia mwafundishe kuwa wanafunzi. Yesu anatafuta wanafunzi, hatafuti washirika.
You can be a believer but not a disciple, but you cannot be a disciple and then you fail to be a believer. Haya, acha niende pole pole. Unaweza kuwa muamini na wewe si mwanafunzi. Kumaanisha unaweza kuwa umeokoka lakini wewe si mwanafunzi. Mwanafunzi ni kitu tofauti. Lakini huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu na ukose kuwa muamini. Hasa leo kanisani tumekosa wanafunzi. Tuna waamini wengi, tuna washirika wengi, lakini Yesu anatafuta wanafunzi. Ndiposa Yesu alipochagua wale wa 12 aliwainua na kuwafanya kuwa wanafunzi, maana there is a need. Na mwanafunzi ni mtu ambaye anaweza kufundishika. Leo sitakufundisha hiyo, tukifikia hapo nitakufundisha the quality of a disciple. Mwanafunzi ni mtu gani? Mwanafunzi anatakana kukaa vipi? Anasema wafundisheni na kuwafanya kuwa wanafunzi. Yesu anatafuta wanafunzi, na mwanafunzi lazima awe na mwalimu. Ndiposa Biblia imekuambia muende mkawafundishe kuyashika yote niliyowafundisha. Mungu ameinua walimu ndani yetu. Sasa huwezi kuwa mwalimu kama mwanafunzi hujakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe nani kwanza? Mwanafunzi. Kabla hujafuatwa, lazima wewe ufuate. You need to be a follower before people can follow you. Maana wengi tunataka watufuate, lakini sisi hatufuati. Be a follower before people can follow you. Be a follower of Jesus. Mfuate Yesu na watu nao watakufuata. Ndiposa Paulo anasema nifuateni mimi kama jinsi ninavyomfuata Kristo. Haleluya. Kwa hivyo wanafunzi wanafundishwa na walimu, na walimu nao kuna mmoja wanayemtazama ambaye ni mwalimu mkuu ambaye anaitwa jina lake Yesu. So teaching ni point ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya 6. Point ya 7 katika hii Great Commission anasema hivi, tazama nitakuwa na nyinyi hadi mwisho wa dahari. Kuna kitu Mungu anatuhakikishia. Ikiwa tutasimama na kuwahubiria watu Injili, ikiwa tutawaambia watu kuhusu Kristo, ya kwamba anaokoa na kukomboa na kubadilisha, anatuhakikishia his presence, his assured presence. That is the point number 7, ya kwamba Mungu anatuhakikishia uwepo wake, ya kwamba hatutaenda wenyewe. Kando na nguvu alizotupatia, anasema I will be with you. Mungu atakuwa na sisi. Sema Mungu atakuwa na sisi. Asema Mungu atakuwa na sisi. Anasema nitakuwa na nyinyi. Ukiangalia pale Yesu alipokuwa na karibu anaenda katika gospel, vitabu vya Injili kule mwisho, kuna mahali anasema ya kwamba wanafunzi wakaenda wakahubiri, naye Bwana akawa pamoja na wao na akathibitisha neno lake kupitia ishara, miujiza na maajabu. And the Lord was with them, and the Lord confirmed his word through miracles, signs and wonders. Sikiza, uwepo wa Mungu ukienda na wewe mama, kuna vitu Mungu atafanya kudhihirisha nguvu zake. Kuna ishara, kuna miujiza na maajabu ambayo Mungu atahakikisha ameachilia unapoenda kuhubiria wengine. Niposa mojawapo ya ishara ni kwamba wagonjwa watapokea uponyaji, waliokanyagiwa na mashetani watakombolewa. Tukienda Injili, tarajia watu kufunguliwa, waliokuwa wanaonewa na mapepo. Tarajia watu kupona, tarajia watu kufunguliwa milango yao, tarajia watu kuinuka na kubarikiwa. Kwa sababu gani? Mungu yuko na sisi, na mojawapo ya kuonyesha yuko na sisi ni yeye kuconfirm his word. Tunapohubiri, Mungu anakuja na confirm. Tukihubiri, yeye anakuja kuweka tika, anaponya watu, anaokoa, anakomboa na anabadilisha. Amen. Now, Yesu, tumemaliza zile point 7. Yesu alitafutaje nafsi ambazo ziliopotea? Maana kuna jinsi anaongea katika Luka 19 mstari wa 10.
Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Luke chapter 19 verse 10 anasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hivyo mission ya Yesu kuja duniani ni kwamba alikuja kuchookoa kilichokuwa kimepotea. Alikuja kutafuta kilichokuwa kimepotea. Kwa hivyo Yesu alipokuja alikuwa anaelewa ni nini ambacho kimemleta katika ulimwengu huu. Amekuja kutafuta kilichopotea. Amekuja kuokoa kilichopotea. Sasa Yesu alitafutaje watu waliopotea? Number one, Yesu alitatafuta kwa kuwafikia katika yale maeneo ambayo walikuweko. Yesu alienda kuwachangamana na wao, alienda kukaa na wenye dhambi, watoza ushuru kwa ajili ya kuwahubiria, na ndiposa iliwakwaza sana Wafarisayo, maana alienda na akajiidentify na wao. Kwa hivyo tunamwona Yesu, kama unakumbuka Nikodemus, kama unakumbuka Zakayo, alienda akamwambia, leo wokovu umekuja kwa nyumba yako, shuka nitakula na wewe. Yesu akaenda, watu wakanungunika, anaendaje kwa mtenda dhambi, anaendaje kwa mtoza ushuru? Yesu alikuwa amekuja kuwatafuta waliokuwa wamepotea. Yesu alikuja kuwaokoa waliokuwa wamepotea. Sasa Yesu aliwafuata kule walipokuwa, watu ambao walikuwa wamekataliwa. Namba 2, aliwahubiria uokovu pamoja na toba. Kila mahali Yesu akawaambia tubuni, wanahitajika kutubu, kwa sababu sikiza, sote Biblia inasema tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunahitaji kutubu, tunahitajika kuacha njia zetu mbaya. Kwa hivyo Yesu alihubiri kuhusu wokovu na pia toba. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri kuhusu toba. Alihubiri kuhusu toba na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, alionyeshaje njia ya kuwafikia waliokuwa wenye dhambi? Ni kwa sababu hivi aliwaonyesha upendo na huruma. Kila mahali Yesu alipoenda aliwaonyesha huruma, aliwaonyesha upendo. Alipokutana na mama ambaye anaenda kuzika mtoto wake wa pekee, amebeba jeneza, Yesu akahurumia yule mama, akamfufua mtoto wake. Kila mahali unamwona Yesu anakutana na mtu kipofu, anakutana na mtu amepagawa na mapepo. Biblia inasema Yesu akamhurumia. Alipokuwa amekaa na watu 5,000 wana njaa, Biblia inasema Yesu akahurumia wale watu na akawalisha. Yesu aliwahurumia na kuwaonyesha upendo. So njia moja wapo Yesu aliwafikia watu ni kupitia huruma na kuonyesha upendo. Na hatuwezi kwenda kuhubiria watu ikiwa sisi hatuna huruma. One of the things I came to know about God and his nature ni compassion. And one of my secret ambao nimekuwa nikimwomba muda mrefu, maana nilijua hii siri, nikamwambia Mungu nisaidie, give me compassion that I may be a help to these people. Mungu nipatie huruma ili niwasaidie hawa watu ambao umeniletea ama ninao wasimamia. Give me compassion. Nipe huruma wanapokuja kunieleza wanaopitia, nikae kwenye viatu vyao, nielewe wanachopitia. Na Yesu alipokuwa anawahurumia, kuna kitu alifanya. We need compassion. Sikiza, ile compassion ndio ilimfanya Yesu hata wakati alikuwa kwenye harusi na divai imetindika imeondoka, ingawaje muda wake ulikuwa hujafika, anamwambia mama, muda wangu hujafika. Lakini alipoangalia sherehe, watu wamekuja sherehe, maana hata Mungu anapenda sherehe, akasema hapana, nitaleta muujiza. Compassion. Do you have compassion? Je, una huruma? Je, una huruma kwa wale watu ambao wameharibikiwa, watu ambao wamechanganyikiwa na ulevi, watu ambao wamefungwa na usherati na uchawi na uganga? Je, una huruma kwa ajili yao? You need love. Upendo kuwaonyesha ili kuwaokoa, ili wakuwahubiria waokoke na kumjua Kristo. Cha 4 Yesu alifanya kwa ajili ya kuwachukua hao waliopotea, kuwaleta katika zizi. Alipeana uhai wake kwa msalaba. Biblia inasema hakuna gharama kubwa kama rafiki anaweza kutoa kama si kufa kwa ajili ya rafiki yake.
Yesu akaja akapeana uhai wake. Hakuona uhai wake kuwa ni kitu kama tu ingefanya mtu aokoke na akombolewe. Jesus died for us. Yesu alikufa kwa ajili yetu, because alikuja kututafuta sisi ambao tulikuwa tumepotea, sisi ambao tulikuwa kumekataliwa, sisi ambao tulikuwa hatufai. He came and died for us. Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu, na ni njia alitumia kwa ajili ya kutufuata. Halidharau msalaba, haikumsumbua aibu ambayo ilikuwa kwa msalaba. Nilikuambia wakati mwingine, hakuna kifo kibaya kama kifo cha msalabani. Kilikuwa ni kifo cha aibu. Yeyote aliyesulubiwa ilikuwa ni aibu kubwa sana. Mateso Yesu alipitia, wewe unaelewa. Kukataliwa, kutemewa mate, kutukanwa, kuwekwa taji la miba, wakamchezea, wakamvua mavazi yake. Yesu mwana wa Mungu akawa uchi, wakampiga mijeleli, wakamtukana, wakamwambia ajiokoe. Sikiza, hakuna kifo cha aibu kama kifo cha msalaba. Tena kilikuwa ni kifo kinafanyika mbele ya watu. It was not a secret. Ukisulubiwa kwenye msalaba ilikuwa si kitu kinafichika. Publicly watu wanaona unapitishwa, kama ni mitaa watu wanakuona ukiwa umebeba msalaba, watu wanakuchekelea, wanampiga, wanaambia nani amekupiga, mambo kama hayo. Ilikuwa ni aibu, lakini Yesu hakujali aibu, kwa sababu alitaka kuokoa mtu, kwa sababu alitaka kumfungua Mungu. Sikiza, hatutakuwa na haya, hatutaogopa. Ndipo Paulo akasema katika neno, sitaionea haya Injili, maana ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Mpendwa, usiogope. Mpendwa, usionee haya Injili. Hii Injili ndiyo nguvu za Mungu. Kama si Injili leo singesimama na kuwahubiria. I am a product of the gospel. I am the product of the good news. Mimi ni matokeo ya habari njema ya kwamba Mungu anaokoa, ndiposa nimeokoka. Kwamba Mungu anabadilisha, ndiposa nimebadilika leo. Na wengine ni mashahidi, walikuwa ni walevi, walikuwa ni washerati, lakini walibadilisha maisha yao kwa sababu ya yale Yesu aliwaletea. Wapendwa, ni wakati wa kufuata wengine, kuambia kuhusu Yesu. Geukia mwenzako, mwambie ni wakati wa kuhubiria wengine kuhusu Yesu. Geukia mwingine, mfuate mwingine, mwambie ni wakati wa kuhubiri Injili. Sasa twende umuhimu wa uvuaji wa nafsi. Kuna umuhimu. Kwa nini tunaongea kuhusu kuvua nafsi? Kwa nini huduma yetu inaongea kuhusu kuvua nafsi? Sikiza, kuna mambo kadhaa ambayo nataka niguse, ambayo yatakusaidia kuona umuhimu wa kuvua nafsi. Ya kwanza, it fulfills the great command. Kuwahubiria watu kuokoka ni amri ya Mungu. Maana anawaambia enendeni, is a command. Ukisoma hilo neno katika mlango huo ambao tumesoma, mlango wa 28 Mathayo mstari wa 14 kuendelea, anapeana amri. Anawaambia nendeni katika ulimwengu wote. It was a command. Alikuwa hapatii request. So wakati tunapovua nafsi, umuhimu ni kwamba tutakuwa tunatimiza amri kuu ya Mungu. Sawa sawa. Kwa nini ni muhimu kuhubiri Injili? Kwa nini ni muhimu kuhubiria watu waokoke? Ni kwa sababu tunatimiza amri kuu ya Mungu ambayo tulipewa na Yesu, tuenende katika ulimwengu wote kuhubiri. Namba 2, kwa nini tunaenda kuhubiri Injili? Umuhimu yake, it brings people from spiritual death to life. Inaleta watu kutoka kufa kiroho na wanaanza kuishi kiroho. Tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa hatumjui Yesu, tulikuwa tumekufa katika dhambi. Tulikuwa sisi ni watu tumekufa, hatujielewi. Lakini tulipookoka, tulitoka katika kifo na mauti, na badala yake tukapewa uzima. Ndiposa anasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, yoyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuna uzima tumepewa. Tumetoka katika ulimwengu wa kufa,
Tumetondolewa kutoka mautini na sasa tuko hai, na tuko hai kwa ajili yetu, tuko hai kwa ajili ya Kristo. Kwa nini tunahubiri Injili? Maana kuna watu lazima tuwatoe katika mauti. Kuna watu ambao wamekufa kiroho, lakini lazima wawe hai. Ndiposa Yesu ama Mungu akaongea na Adamu katika shamba la Edeni, akamwambia siku mtakapokula tunda mtakufa. Lakini ukiangalia hatuoni immediately anakufa. Ni kifo gani anachoongea kwa Adamu? Anaongea kifo cha mauti, kifo cha kiroho. What is death? Kifo ni nini? Kwa maneno rahisi, kifo, death is a separation. Kifo ni matengano. Wakati tunasema fulani ametuacha, ni kwamba kuna kutengana roho yake na mwili wake. Tunaachiwa mwili tuzike, lakini roho kuna mahali imeenda. Kwa hivyo death is a separation. Wakati wowote unaposikia neno kifo, ni kwamba kuna matengano. Sasa tulipokuwa tumekufa kiroho, ni kwamba tulikuwa tumetenganishwa na Kristo, tumetenganishwa na Mungu wa kweli. Lakini Yesu alipokuja tuokoa, alituregesha katika nuru ya mwana wake. Leo hatujakufa, leo tuko hai, tunatembea na Yesu, hatujatenganishwa na yeye tena. Tena tunamuita baba yetu, na sisi ni watoto wake. Unaelewa? We are no longer slaves. We are the children of God. Sisi ni watoto wake. Mungu akikuangalia mama, anaona mtoto wake, anaona mtoto wake. Hatuangalii kama mitumwa tena. We are his children. Hatujatenganishwa. Ndiposa ukisoma Yohana, nilikuwa nikisoma this week in my Bible study, Yesu akawa anasema mahali ninapoenda mnajua, na akasema sitawaacha mayatima, ninaenda kuandalia makao. I'm going to prepare a place. Yesu ameenda kutuandalia makao. Anasema nimeenda, na baada ya kuandaa nitarudi nikuchukue, ili pale na mimi nilipo na wewe uwepo. Nikaona Yesu anatupenda kiasi hichi, anaenda kutuandalia, na pale alipotuandalia anasema anakuja kutuchukua, na hatutabakia hapa, tutaenda tukae pale alipo. Kumaanisha Mungu anatupenda. We have a family. Sisi ni familia ya Baba, sisi ni familia ya Yesu. Yesu anasema pale alipo ndipo pale utakuwepo. Mimi unajua maneno mengine yananivunja sana. That I'm a family to God. Kama kuna familia Mungu anayotazama ni familia hii. Anasema wakiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sisi ni watu wa Mungu. We have a belonging to God. Sisi unamwongelesha kweli? Mwambie kuna mahali umetokezea. Mwambie kuna mahali umetokezea. Mwambie kuna mahali umetokezea. So we belong somewhere. Nataka nikwambie sisi si wapita njia. Sisi we are the citizens of the heavens. Sisi ni wananchi wa mbinguni. Tuko hapa tu kama ambassador. Tumekuja kumrepresent Mungu wetu kwa huu muda mfupi. Kabla sisi kuzaliwa tulikuwa mahali. Hivi sijui ushawaza kabla we kuzaliwa ulikuwa wapi? Geukia mtu mwambie kabla we kuzaliwa ulikuanga wapi? Mnasema mlikuwa wapi? Amekwambia alikuwa wapi? Ati alikuwa mbinguni. Sasa sikiza, kuna mahali tulikuwepo. Sikiza, our existence did not start today. We were existing before. Tulikuwepo kabla ya sisi kutokelezea, na hapa tumetokelezea kwa muda mrefu, lakini kuna mahali tulikuwa huko, na ndiposa tukifa kuna mahali tunaenda. Nataka nikwambie sisi ni wapita njia hapa. Geukia mtu mwambie wewe ni mpita njia. Mwambie wewe ni mpita njia bwana. Number 3, kwa nini tunahubiri kuhusu Kristo? Kwa nini kuvua nafsi ni muhimu? It expands the kingdom of God. Biblia inaongea kuhusu ufalme. The concept of the kingdom of God in this Christianity. Sikiza, Biblia iongee swala la uraisi, inaongea kuhusu mfalme.
Ukisoma kuhusu falme za mataifa utaelewa how a kingdom works. Jinsi zile nchi ambazo zina wafalme, kama ni duniani saizi, ni nchi gani unajua ina mfalme? Napendo. Ni nchi gani unajua ina mfalme, inatawaliwa na mfalme? Example. England, Swaziland, ingine ambayo inatawaliwa na mfalme. Nikupe homework ambao utaenda kufanya. Sawa. Sasa sikiza, kuna nchi ambazo zinatawaliwa na wafalme, na jinsi mfalme anatawala sikawa na rais. Rais anapigiwaga kura, mfalme hapigiwi kura, ni ina flow in the bloodline, katika ukoo. Ndiposa katika ukoo wa yule Queen Elizabeth wa wapi? wa Uingereza, wakati huo hakukuwa na mtoto wa kiume kutawala, otherwise ni wanaume ndio wanatawala, lakini kwa sababu alikuwa ndio wa kike ikabidi yeye bado, maana wasingeenda toka nje ya bloodline ya ufalme, ikabidi atawale. Lakini baadaye mtoto wake Prince nani? Prince Charles akaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wetu ni wa kifalme. Ndiposa Biblia inasema kwamba katika Ufunuo tumefanywa kuwa wafalme na makuhani. We are a royal priesthood. Sisi ni watu wa ufalme, maana tumekaa kwa ufalme wa Mungu. Hasa ufalme wa Mungu una operate tofauti. Sikiza, wakati ule wa ukoloni, Kenya ilitawaliwa na kina nani? British. Waingereza ndio walitawala nini? Kenya. Na walipokuja walitaka kuextend ufalme wao hapa wapi? Kenya. Na baada ya muda kukawa na tabia na culture za Kiingereza, kwa sababu we were colonized with the Britain. Ndiposa hata leo vile watu wanavaa ki-Britain. Ndio maana kizungu chetu ni tofauti. Kizungu chetu kinafanana na wapi? Britain. Nenda Tanzania usikize Nenda Tanzania usikie kizungu chao. Kizungu chao ni tofauti. Unajua walikoloniziwa na nani? Germans. Kiswahili Germans ni Wajerumani. Sasa sikiza, wazungu ni wa Uingereza. Ndiposa Kiingereza chao ni tofauti na chetu. Sisi tunaongea Kiingereza cha Uingereza. Hallelujah. Maana walikuja wakatukolonize, ukoloni wao ukatufanya tukakaa kama wao, tukaishi kama wao, tukafikiria kama wao. System zetu za education, wachana na ICBC na nini saizi, zilizoanzishwa system za education zilikuwa kama za Britain. Zilifananishwa na nchi yao, kila kitu kikafananishwa na ile nchi. Ndiposa Yesu akawaambia, mnapoomba ombeni hivi, ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Wakati wowote ufalme wa nchi fulani ulikuja kuleta tabia na maisha ya ule mfalme. Tunatakana tunapoishi kama watoto wa mfalme Yesu, tunatakana maisha yetu yafanane na ufalme wake. Nataka nikuambie, Mungu anatamani maisha yako yafanane na ufalme wake. Nasema Yesu anataka ukaishi maisha yanayofanana na ufalme wake. Sikiza, ndiposa nimesema nini? Kwa nini tunahubiri Injili? Ili ufalme wa Mungu upanuke. The more watu wanaokoka na kumjilia Yesu, ndio ufalme wetu unapanuka. Ufalme wa Jehova, ufalme wa mbinguni unapanuka. We want to colonize people. Ndiposa ulikuwa na tabia fulani ukawacha, ukaanza kufanana na Yesu. Ndiposa unaomba, nasema natamani kufanana na Yesu, nifinyange nifanya. Sikiza, tunakuwa colonized. Tunaanza kufanana na kama mfalme wetu Yesu. Tulikuwa ni walevi, tumewacha pombe leo. Kwa sababu gani? Ni ufalme umekuja. Nataka nikuambie kwa nini Yesu anataka tuhubirie watu kuokoka. Anataka tupanue ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Number 4.
It brings joy in heaven. Kwa nini tunahubiria watu na tunavua nafsi? It brings joy to heaven when sinner repents. Inaleta furaha wakati mtu anaokoka, wakati mtu anaacha dhambi na kumfuata Yesu, inaleta furaha mbinguni. Ndiposa ukisoma Luka 15 mstari wa 7, Luka 15 mstari wa 7 inasema there is joy in heaven. Wakati mmoja anampokea Yesu, Biblia inasema kunakuwa na furaha, malaika wanashangilia na kufurahia wakati mtu ameokoka. Siku uliokoka ni vile hukuona, mbinguni kulikuwa na shangwe na vigelegele kwamba fulani ameokoka, fulani ameokoka. There is joy in heaven when people give their life to Christ. Kwa hivyo kwa nini unahitaji kuhubiri Injili? Kwa nini unahitaji kuvua nafsi? Ni kwa sababu mbingu inafurahia, malaika wanafurahia na kushangilia mmoja anayeokoka. Haleluya. Number 5. Kwa nini, kuna faida gani? Umuhimu wa kuhubiria watu na kuwavua nafsi. It reflects the heart of Jesus to seek and to save the lost. Ule moyo Yesu alionao kwa ajili ya watu waliompotea, watu walioonewa na dhambi. Tunapohubiria watu waokoke, inadhihirisha ule moyo Yesu alikuwa nao. Ndio huo moyo tulio nao. Hey, we imitate him. Yeye ni mwalimu wetu mkuu, sisi ni wanafunzi. Kile alichofanya ndicho kile tunaendelea kufanya. It reveals his heart. Moyo wa Mungu ni kuokoa watu, wala Mungu afurahii watu wanapoishi na kuangamia katika dhambi. Hakuna mtu yoyote Mungu anataka angamie, mpendwa. Mungu anaugua na kuhuzunika anapoona watu wanaangamia. Moyo wa Mungu unalia na kuumia unapoona watu wamepotea. Namba 6. Kwa nini ni muhimu kuwahubiria watu na kuwavua nafsi? It is the responsibility of every believer. Hili ni jukumu la kila muamini. Nilikuambia kuhubiri Injili ama habari njema si kwa ajili ya wachungaji. Usingoje mchungaji ndio atangaze mwende mkahubirie wenye dhambi. Fanya jukumu lako wewe pale kazini, kwenye biashara, popote ulipo, anza kuhubiria watu Injili. Amen. Geukia mtu mwambie anza kuhubiria watu Injili. Hivi ni nini kinasumbua watu? Ni kwamba watu wanaogopa ama ni nini? Ni nini unachoogopa kuwaambia watu kuhusu Yesu? Maana kuna watu unaweza kwenda toka msalimia, Bwana asifiwe sana. Kasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Majirani wanashangaa, wanauliza kwani huyu ameokoka? Sijui kama ushaisikia unasalimia hivyo mpaka watu wanakuangalia na jicho fulani. Huyu ameokoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Maisha yao yako na maswali. Majirani wanaokaa na wewe hawajui umeokoka. Hebu uliza mwenzako, jirani uliyekaa na yeye anajua umeokoka? Kuna watu wako kwenye manyumba hapa, hata wakiomba, hata majirani hawajawahi kusikia hata siku moja. Hata ukiombaga hawajawahi sikia. Siku wamesikia tu kelele tu mayowe wakati ulipona nyoka, nyoka. Ndio waliona tu. Okay, kulikuwa. Lakini mengine hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie unahitaji kuhubiri Injili. Ya 7, umuhimu wa kuvua nafsi. It brings glory to God. Inaletea Mungu utukufu. Kwa nini tunatumwa tukahubirie watu kuokoka? Ni kwa sababu inaleta utukufu kwa Mungu. Inakuwa wakati watu wanapona, wanakombolewa, haiji kwetu sisi. Utukufu unamrudia yeye. Ndiposa anasema when men will lift me, I will draw people to myself. Yesu akawaambia wanafunzi, wakati nitainuliwa, nitavuta watu kwangu mimi. Tunahubiri habari njema kwa sababu Yesu ndio anaenda kupokea utukufu. Hatuendi kujionyesha. Hatuendi kwa sababu ni mashindano, hati kwamba hata sisi tunahubiri. Nasikiza. Sisi hatufanyi vitu kwa sababu wengine wanafanya. Mbona zola visa? Sisi hatufanani na yeyote. Na sisi tutafanya kwa staili yetu. Wala usitukompee na fulani, wao wanafanyanga hivi, wao wanafanya hivyo, wao ni wao.
Sisi tunafanya vile Roho ametuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya vile Roho ametufanya nini? Ametuongoza. Na kwa njia yetu wenyewe kwa ajili ya kufikia watu kwa Kristo. Ya nane. Kwa nini ni muhimu kuvua watu katika nafsi na kuwaleta kwa Kristo? Inawaongoza kuwaleta katika wanafunzi na pia kukua kiroho. Unajua Mungu anatamani watu wamjue, wakue kiroho. Kwa hivyo inatusaidia hata sisi wenyewe tunaohubiri, tunakuwa. Unakuwa na ujasiri. Pengine hujawahi kukaa mbele za watu, haujawahi pata nafasi hata ukashuhudia mbele ya open air. Hebu niulize hapa, ni wangapi ambao pengine washapata nafasi kwa open air, wakashuhudia, wakapata nafasi wakashuhudia? Hebu nione kwa mkono. Ukashuhudia watu vile umeokoka. Hivi nyosha mkono straight tuone. So unaona ni watu kidogo sana. Sasa ujiandae, this time round unaweza kumulikwa. Ukaambiwa leo, leo ni nani? Ni wewe. Geukia mwenzako mwambie unaweza kumulikwa. Tukakwambia leo mama, tukienda pale open air tukuhubiri injili, leo andaa ushuhuda, uambie watu yale Yesu amekufanyia na kule ulipotoka. Mbona mimi usibabaike. Geukia mwenzako mwambie relax. Na unasema Bwana asifiwe, nimeokolewa na Yesu, msinione hivi, mimi ni mama wa Yesu. Watu wanashuhudia na ujasiri. Watajua jamani, na vile mimi ni mbishi, na vile mimi ni mbea. Wacha ndio siku hiyo mbea utaisha. Baada ya kushuhudia hapo, mdomo kimya, umbea unaisha, maana ushatangazia watu wote. Umeshatangazia watu nini? Kumbe ameokoka yule. Na tulimuona akishuhudia kanisani. Unajua wewe ni barua unasomwa na watu. Watu wanakujua, wanakusomanga, wanakujua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa mlevi, Bwana amenisaidia, nimeacha pombe. Utushuhudie hivyo na kumbe bado unakunywa pombe, unaonekana mahali, ndio utajulikana sasa. Unajua kuna watu samani, kuna watu kanisani, watu wazuri unaona katika Bwana. Lakini stress ikiwagonga kidogo huwa anachukua plisna. Na task. Halo? Hawezi sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama anapiga vikali. Wewe sikiza, Mungu akusaidie. Unahitaji deliverance. Stress zetu tunampelekea Yesu. Hatunyi plisna wala wanaita Serengeti. Niliona kuna nyingine na ina jina ya Tanzania huko inaitwa nini? Msiniangalie hivyo. Wengine wanasema pastor, unajua Serengeti kwani si ni chupa? Hata empty bottles tunaziona, hata zingine nyujiani imetupwa. Na ukitupwa, unajua lazima tuombe pia na knowledge. Unaangalia unasoma hiyo chupa Serengeti. Usiniangalie hivyo. Siniwahi kuambia mimi sijawahi kuonja pombe hapa. Hata sijawahi. Mimi ni Mnazareti, sijawahi. Ama have a testimony before God. Sijawahi kunywa pombe yoyote. Ni Mnazareti. So nikisema please na usinishuku na task na Serengeti. Na ile pombe kali, ile whisky kali inaitwaje? Si kwamba unakunywa lakini si unajua jina wewe. Inaitwa nini? Mzinga sijui. Ama mizinga ni ipi? Na kuna mingine expensive, kuja kujua kuna bottle lingine haiseni 20k. Inaitwaje hiyo? Hawajui. Hamujui. Wengine wanasema tulipokoka ilifutwa. Aya, sawa, nimekubali. Aya. Ya 9. Kwa nini tunaombea watu kuhusu Kristo ama kuwahubiria? Ni kwa sababu kudhihirisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Kudhihirisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Sasa nikuulize tunapomalizia. Unawezaje kushuhudia ama kuhubiria mtu aokoke? Mojawapo tumesema ni ile kwenda kwa crusade, kwenda kule kuhubiria watu injili, si ndio? Kwa open air, si ni sawa? Njia nyingine ni njia gani? Kuna watu wanaongea lakini wanaongea kwa uoga. Nimesikia kitu. Kwa kushuhudia, you can testify. Mwende kwa mfano ukiwa pale ka job pale, mteja amekuja. Ukiendelea pale kumsukasuka, unamshuhudia kuhusu Yesu.
mdogo mdogo, alafu baadaye wewe sikiza, asipookoka isikusumbue, lakini umemhubiria injili. Unajua saa nyingine tunahubiri ni mbegu, saa nyingine haioti hapo hapo. Sometimes kuna maneno naambia mtu, lakini kuna siku hayo maneno yataota. So you can testify. Pale kazini unafanya kazi na watu, waambie, washuhudie yale Yesu amefanya toka nilipookoka. Yesu ni muhimu sana, mimi kweli alinibadilisha maisha yangu. Njia nyingine unaweza fanya kumhubiria mtu. Maana si lazima upewe kipaza sauti uhubiri kwa crusade. Unaweza je kuhubiria watu? Asante. Kupitia matendo mema. You know, watu wanaangalia maisha yako. Sikiza. Your actions, your life, your conduct preaches a lot. Vile unavokaa na kuishi ni mahubiri. Watu wanaweza kukutazama maisha yako vile unakaa kutoka asubuhi, mchana mpaka jioni, na tayari ukahubiria kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anabadilisha. Wanaangalia maisha yako. Sasa wewe angalia maisha yako yakae vizuri, ujue kwamba ni mahubiri hayo. Inawezekana ushiki microphone, lakini kwa yale maisha unayoishi wanajua huyo ameokoka. Hata wengine wanasema, "Hai, unapita mahali wanakucheka tu, anambia, hai, hujatuambia lakini wewe unakaa umeokoka. Wewe umeokoka, wewe umeokoka." Unakumbuka Petro alipokuwa anamfuatafuata Yesu, sasa Yesu karibu anasulubiwa. Alafu kuna mahali Petro akafika, akajificha, akakaa na watu. Kasichana kengine kakamwangalia, akamwambia, "Hai, wewe unakaa kama mmoja wao, wewe unafanana na huyo." Akakataa. Sikiza, kuna jinsi unakaa jamani, watu wanajua wewe umeokoka. Maisha yako ni mahubiri. Geukia mwenzako mwambie maisha yako ni mahubiri. Wewe mama hapo unasema nimeokoka, piga ndimi hapa, lakini maisha yako yanahubiria mume wako, ama ni makelele tu hapa? Kija hapa unahubiria mume wako. Sikiza, si kwa maneno, saa nyingine kwa tabia yako. Unamfanya mume wako ndio anachukia kanisa, anasema huko kanisani huko hata siwezi kuja. Mke wangu vile mwingine akaniambia, tabia mke wangu hata sitamani kuja kanisani kabisa. Mke wangu hajaokoka. Maana anakuangalia maisha yako hayana ushuhuda. Wewe una kidomo mbishi, na unamwambia kwanza utachomwa. Mimi nimekufundisha hivyo hapa. Wewe mama, kaa na unyenyekevu, unamwambia mume wako atachomwa. Utaenda jehanamu usipookoka wewe. Kuna hekima ya kuhubiria injili jamani. Saa nyingine si mpaka umtishie kwamba unaenda motoni. Anaweza kuona upendo wako na tabia yako inaonyesha Kristo. Ndio maana wengine wamenyimwa kuja makanisani, maana vile mnakaa mna tabia mbaya. Anasema kuanzia leo usitoke hapa. Lakini kuna jinsi unaweza kuhubiri na maisha yako mpaka mume wako anakuambia, mbona leo unachelewa? Si utachelewa kanisani? Fanya haraka. Si unajua kuna watu hawajaokoka lakini wanakuharakisha, nenda kanisani haraka. Maana wanaona maisha yako ni ushuhuda. Unamhubiria. Siku nyingine atakuja kanisani, atakuja ukishtukia kuna mtu anaokoka. Kama kuna mtu anataka kupenda maisha kwa Yesu, unashangaa, haya, mume wako amekuja mbele, amenua mkono, anataka kuokoka. Maisha yako ni mahubiri. Ishi vizuri. Geukia mwenzako mwambie ishi vizuri. Kingine, matendo mema. Kuna vitu unaweza fanyia watu mazuri, kuwasaidia, kuonyesha huruma, kusimama nao wakati mgumu, kuonyesha upendo. Unawafanyia hivyo mpaka wanajua, jamani, anasema mama, jamani, naomba vile ulivyonifanyia wakati ule nipitia mambo magumu, vile ulivyoniongelesha, jamani, nataka unipeleke pale kanisani. Unaenda wapi kanisani? Hiyo tayari ni mahubiri. Hata hujamwambia naenda motoni, lakini alikuwa hastahili kufanyiwa. Watu wengine walimkataa, tunamjua mama, lakini wewe ukasimama kwa nafasi, ukamuonyesha upendo. Wakati wengine walimkataa, ukamuonyesha upendo, na akasema, mimi nataka Mungu wako, your God will be my God. Kaa vizuri, kaa vizuri. Unaweza kupokea pia ama kuhubiri kupitia vitabu, neno la Mungu, kupitia media, kupitia muziki na kupitia vitu vingi tu, na ukahubiri kuhusu Yesu. Kile ninachosema ni hichi, unaweza kuhubiri. Nasema unaweza kuhubiri wewe. Geukia mwenzako mwambie unaweza kuhubiri. Pastor, hajanipa microphone. You don't need a microphone. Una microphone yako, kinywa chako. Tumia hiyo microphone.
Ukikaa na watu mna discuss pale biashara, mambo ya kazi, introduce Jesus. Ingizia Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe. We ni mwalimu, uko pale darasani unaambia siku hizi hakuna ABCD. ABCD siku hizi ndi abakudu. Ndio hapo. Abukudu. My God. Sasa wewe ni ndimi. Hiyo sasa. Alafu unawaambia katika kuongelesha, unaongelesha kuhusu Yesu. Unaongelesha kuhusu Mungu. Unajua watatoka tu na mavitabu hapo, hujawaambia kuhusu Kristo. Sikiza, vitabu peke yake haviwezi kuwasaidia. Leo kuna watu na madigrii na PhD lakini hawana chochote katika maisha yao kwa maana hawajamjua Mungu. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo tunaweza kumhubiria Yesu. Umekaa kama ni hospitalini unahubiria, unamtibu mtu lakini unamwambia hii tatizo lako unahitaji Mungu. Aisee, wewe hapo unaonewa na shetani. Unajua nilikuja kujua kuna magonjwa hospitali mtu anakuja unayasikiza, hata wewe unakosa dawa. Hakuna hiyo topic hamkufundishwa. Unajua this is demon possessed. Unaambia mama tutakuombea, hii ni pepo. Na unamuombea, harudi tena. Unakuta mtu anakuja kila saa na anatibia hiyo shida. Wakimwambia, unaangalia kitabu, mama umeandikiwa dawa zote. Anambia sikiza, kuna Yesu anayeponya. Unamuombea, anapokea uponyaji, anafurahia. Kwa sababu gani? Uko pale kumhubiri Kristo. Unaweza kumhubiri Yesu kwa njia yoyote. Pale nyumbani, kazini, shambani. Hubiri Kristo. Wacha watu wamjue Kristo. Simama kwa miguu yako. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie. Nipatie kuhubiri injili yako. Nipatie moyo wa huruma. Nipatie moyo wa upendo kwa ajili ya kuhubiri injili yako. Anza kuongea na Mungu. Mwambie Mungu, nipe moyo wa upendo. Nipe moyo wa kutaka kukusikia wewe. Nipe moyo wa kuhubiria. Maana Yesu alikuwa na huruma. Yesu alikuwa na upendo kwa ajili ya watu. Mwambie kuanzia leo, Baba, nipatie mzigo kwa ajili ya kuvua nafsi. Haya, nasikia sauti yako, usinyamaze. Anza kuinua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie kuhubiri injili. Mwambie Bwana, nisaidie kufundisha watu, kuwafanya wanafunzi. Mwambie Bwana, nipatie moyoni mwangu kusumbuka, kusimama kwa ajili ya watu wa Mungu kusaidika, kwa ajili ya watu kufunguliwa na kuokolewa. Mwambie Bwana, nijaze na upendo wako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa uweza na nguvu zako kuu ambazo umeachilia mchana wa leo, ya kwamba Bwana tunaokoka, Bwana tunarudia njia zako, ya kwamba Bwana tunawahubiria watu kuhusu Kristo. Watu wanaenda kumjua Kristo leo, watu wanaenda kumpokea Kristo. Baba, tunakushukuru kwa damu ya Yesu inayosafisha, damu ya Yesu inayotakasa, inatakasa maisha yetu leo. Baba, tunakupa sifa na utukufu milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Tunatangaza wastahili sifa, tunatangaza wastahili heshima. Baba, tunasema ni asante, maana injili yako lazima itahubiriwa. Injili yako Baba itahubiriwa. Tusaidie, tupatie moyo wa kuwatangazia wengine kuhusu Yesu, wakamjue Yesu, wakajue njia zake, katika jina la Yesu, wakampokee Yesu. Inua mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umenena nasi. Tusamehe, maana mara nyingi hatuja kurepresent katika capacity ambazo umetupatia. Ulituokoa ili Baba tulete injili hii kwa wengine. Tunaomba leo Baba, tusaidie kwa neema yako, ya kwamba tukahubiri injili na kuwafikia watu ambao wamekaa kwenye dhambi, wamefungwa, hawajielewi, wamechanganyikiwa. Tunaomba Bwana uende nasi kama kanisa. Tunapowafikia wengine Bwana, tusaidie. Tunapohubiri injili, tuwasaidie Bwana. Tuelekeze Yesu, tuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Tupatie nguvu mpya na ujasiri, na umetuambia uwepo wako utaenda nasi, hautatuacha. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana Bwana utatutia nguvu mpya na kutuwezesha. Saidia kila mtu, mpatie ujasiri
Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu. Wabariki wote waliosikia neno hili tunapoenda kulifanyia kazi, hata wanaotutazama Bwana, waendelea kunena na wao. Weka mzigo huu ndani ya mioyo yao. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu, maana umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu tunapoendelea katika neno la Bwana. Mungu akutie nguvu, uwe shahidi na umhubiri Yesu. God bless you. Kwa wale walikuwa wanatufuatilizia, patie Yesu makofi. Amen. Sasa nataka tufanye practical kidogo.